Hello guys, mambo, nafikiri mko sawa, mko okay, mnaendelea majukumu yenu. Okay, leo nitaenda kuwaonyesha jinsi ninavyotengeneza keki ya kitabu. Kitabu kidogo tu, sio kitabu kikubwa. Kwa hiyo, kwanza keki nimeipikia kwenye tini inchi 8, moja tu, nimekoroga mkorogo wa kilo 1.5. Kwa hiyo basi baada ya kukauka, baada ya kupoa nikaiweka kwenye base kama kawaida. Then ndo tunaanza kupaka koti ya kwanza kama vinavyoona. Utapaka koti hiyo ya kwanza, utaisawazisha mpaka pale itakapokuwa sawa, mpaka pale itakapokuwa imenyooka, iko sawa, yani umenyoosha vizuri. So utainyoosha vizuri, utaenda polepole kama kawaida. Unavyojua keki za square zinakuwa na usumbufu fulani hivi kwenye kunyoosha. So utaenda polepole mpaka utaweza. Yes, ndo kama hivyo. Utaendelea kusawazisha hizi pembe 4, hizi pembe uhakikishe zinaonekana vizuri na vitu kama hivyo. Hakikisha unasawazisha vizuri. Butter cream ambayo imezidi hakikisha unaitoa, yani iwe smart kama hivyo unavyoona. Then tutaenda kupima urefu wetu na upana wa keki, ili tukienda kusukuma fondant yetu tuweke urefu na upana ule ambao upo kwenye keki. Yani tusibahatishe kwamba unaenda kupima labda ni urefu wa inchi 10, upime urefu wa inchi 10 kweli. Kama ni upana wa inchi 7, upime upana wa inchi 7 kweli. Basi ukishamaliza na ukishajua urefu na upana wa keki yako, utaenda kusukuma sasa fondant yako. Yes. Tutaanza na fondant, tutaanza kusukuma fondant ya pembeni. Ile nyeupe, so unajua pages za kitabu zinakuwa nyeupe. So lazima utaweka nyeupe. Ingawa pia kuna vitabu ambavyo pages zake sio nyeupe, si ndio? Yes, lakini sisi tunataka kutengeneza kitabu cha I think cha darasani kwa sababu ni keki ya graduation. Kwa hiyo utaendelea unasukuma fondant yako, unapima urefu, uhakikishe kama kweli urefu umefikia au vipi. Kwa mfano kama hapa fondant yangu nyeupe ilikuwa ni ndogo, nilikuwa nimepelea ni ndogo. So nimepima urefu, nimeona urefu bado haujafikia, nikasawazisha kwa sababu na uhakika upana utakuwa tu ni sawa. Nimesawazisha hizi nilizokuwa nimekatakata, nikaongezea kwa huko pembeni, nikasukuma, basi nikapata urefu wangu. So unaweza kufanya hivyo. So lazima uongeze fondant nyingine, hapana. Sawazisha yale mabaki masalia yaweke huko, sukuma tena kama kawaida. Lazima utumie akili. So jadi na maswali unakuta unabana budget pia. So inakuwa hivyo. Basi baadaye hii hapo tumeshamaliza, tunaweka pembeni. Tunaenda kusukuma sasa keki. Tunaenda kusukuma fondant ya kuweka juu sasa ya keki kama hivyo. Unasukuma vizuri, hakikisha hii fondant ya kuweka juu inakuwa yani iwe pana kiasi, isiwe nyepesi, kwa sababu ikiwa nyepesi itakusumbua kwenye kuweka, kwenye kusawazisha keki yako pale juu, itakuwa inachanika, inajiachia, yani itakusumbua of course. Kwa hiyo hakikisha inakuwa pana kiasi, isikusumbue, umalize kwa uharaka na kazi yako iwe neat, iwe safi, iwe smart. Yes, kwa sababu najua kila mtu anapenda kazi yake iwe smart, kila mtu akiona isifie. Kwa hiyo ndio lazima ufanye kazi, lazima usikate tamaa kwanza, usikate tamaa. Yes, fanya kazi, jipe muda. Ukiona kama mbona kama vile bado bomoa, rudia. Kwa hiyo hapo nitaenda kupitisha hii embossa, inaitwa embossa, zinauzwa, nilinunua 5,000 moja. Kwa hiyo unaipitisha hapo kama kawaida, unaikandamiza tu.
haina maajabu yoyote. Unakuwa unaikandamiza then hizo nani zinatokea kwenye foundat yako. Lakini pia unapitisha hii embossa kisha foundat yako umesukuma pana. Ukisukuma nyembamba, yani ukikandamiza tu foundat inakatika. So tutaenda sasa kupamba keki yetu kama kawaida. Tutaanza na nani ya pembeni kama hivyo unavyoona. Ya pembeni unaiweka vizuri, unahakikisha imefit kama hivyo. Unahakikisha imefit, sehemu zote imefika. Baadaye sasa tutaenda kuisawazisha, kuhakikisha kabisa imekaa kwenye keki, imetulia, imeshika keki vizuri. Yes, kiasi kwamba hauna wasiwasi wa kwamba itatoka au itafanyaje, hapana. Na tutatumia pasi yetu. Hizi pasi ni muhimu kuwa nazo, azebeka. Zinauzwa 1,300. Sio kwamba ni bei ya. Tutatumia kusawazisha kama mnavyoona, tunasawazisha na pasi yetu hapo. Unasawazisha vizuri, unahakikisha foundat yako imekaa vizuri kwenye keki. Kama kulikuwa na vinani unahakikisha vimetoka, vimesawazishika. Then ukishakuwa tayari utakata foundat ambayo unahisi imezidi, ili foundat yako ikae vizuri kwenye keki, yani iwe neat and classic. Kama unavyoona, utakata foundat zote ambazo unahisi zimezidi kwenye keki yako, sehemu yoyote ile. Keki yako ibaki vizuri, ibaki iko neat. Uendelee na stage nyingine kama kawaida. So ndio kama hivyo, unaona kabisa keki yetu hapa sasa iko tayari. Tutaendelea na stage nyingine. Stage nyingine inayofuata ni ya kuweka hizi tunaziita pages. Pages tunaweka mistari utaweka na kitu chochote kile, hata kama ni kitana. Achana na vitana vya kutania nywele. Hapana, vitana hivi vya kunyoshea buttercream yenye meno unaweza ukatumia, ili mradi upate mistari kama hii. Basi cha kuhakikisha tu usichane foundat yako. Then tutaenda kuweka tutaenda kuweka buttercream yetu ya juu kama mnavyoona. Hakikisha buttercream yako imekaa vizuri, sehemu yote imefika. Ndio maana yangu ya kukuambia kwamba foundat ya kuweka juu hakikisha ni pana. Yes, kwa sababu hapa ingekuwa ni laini tayari hapo juu ishachanika, hii kunyanyua. Kama mnavyoona hapa pembeni ilikuwa tayari imeshachanika. Kwa hiyo ikiwa ni nyepesi na kutoka inachanika kule inachanika, inakuwa tena lazima tena urudie, au unakuta hujarudia unaiunga, keki yako inakuwa ovyo tena hivi smart. Na wewe mwenyewe ufurahi. Unakuwa unakata tamaa, unaviacha. Kwa hiyo fuata masharti pole utaweza. Kwa hiyo hapa unakuwa unaikandamiza, usikandamize sana na pasi, kwa sababu hizi alama tulizoweka na embossa zinaweza zikapotea. So unakuwa unakandamiza kwa machale. Unakandamiza kwa machale sehemu zile ambazo unaona ni korofi, sehemu zile ambazo unaona bado haijakaa vizuri foundat yako. Inatakiwa kushikamana na keki yako, unapitisha na embossa, unapitisha na pasi pole kwa kasi ndogo. Then tutakata hizo foundat zilizozidi, unazikata unazitoa kama hivyo. Hapa kama una hii pizza cutter unaweza kutumia kisu, unaweza kutumia wembe. Yes, so lazima kuwa na pizza cutter. Ingawa pizza cutter inarahisisha kazi. Tutaenda kukata pia hizi sehemu ambazo unahisi kabisa zimezidi, kwa sababu haitakiwi kuwa yani haitakiwi kuzidi sana kwenye keki yako, inatakiwa tu iwe size ya kati, lakini pia haitakiwi kuwa ndogo.
Hapana, utakata, utasawazisha sehemu zote uhakikishe zimelingana, ziko sawa, ziko safi. Kama hapa unaona pamezidi, unapapunguza, unatoa. Na unavyokuwa unapamba keki, jiamini. Yaani jiamini kabisa, ni jiamini kwamba unaweza. Unaweza. Yaani ukishajiamini kwamba unaweza, then anza kazi. Utaweza, sio na sasa sijui nitaweza, sijui nitafanyaje. Hapana, utaweza. Usichoke kujaribu, usione aibu kujaribu. Hata kama ukifanya kwa mara ya kwanza usipoweza, kwa mara ya pili lazima utaona kuna improvement, mara ya tatu utaimprove, mara ya 4, mara ya 5 utaweza vizuri. Hakuna aliyeanza anajua. Kila mtu alianzia chini, kila mtu kuna sehemu alianzia mpaka hapo alipofikia. Haikuwa kazi ndogo, haikuwa kitu cha mara moja tu kwamba aliamka mara moja, mara mbili tayari. Hapana. Alisota, alitumia gharama mpaka hapo alipo. Kwa hiyo kukata tamaa mwiko. Tutaenda kuweka hii nani ya pembeni. Yes, kwa sababu kitabu lazima kiwe na juu na chini. Kwa hiyo huku chini tena lazima kuwepo na foundat yenye rangi inayofanana na juu. Kama hivyo. Utahakikisha imebana vizuri. Sehemu yote imefika, sehemu yote imefika sababu tutaenda kuisawazisha. Kwa unahakikisha kabisa imefika sehemu zote. Pale unapohisi kwamba hii emboss haijapitika vizuri, utapitisha emboss yako kama kawaida. Then utakata sasa. Kama hivyo utakata. Kata vizuri, kata upana ambao unalingana na upana wa juu. Usichimbe sana wala usiache ikawa pana sana. Ukishamaliza utaisawazisha vizuri ikae kwenye keki vizuri. Kama hivyo tayari. So tutachukua hii nani yetu. Hii ni trimming knife au unaweza kutumia ruler. Ni sawa tu. Tutapima trimming knife yetu upana wake, then tutaweka hii alama. Utakandamiza vizuri alama iingie ndani. Lakini isikate foundat yako. Ingie ndani kama hivyo unavyoona. Lakini pia unaweza kutumia nini? Ruler. Ni sawa tu. Kwa hiyo hapa tutaweka mistari miwili tu, lakini pia unaweza kuweka mstari mmoja. Lakini pia unaweza usiweke mstari wowote. Lakini mimi nimependa tu niweke mstari kama kawaida. Then ukisha nani hapo tayari unaona kwamba kitabu kiko tayari. Ni wewe sasa labda utaamua kuweka marembo gani, utaamua kuweka madiko gani. Lakini kuna hizi za pembeni, sema tu bahati mbaya sana sikurekodi, lakini utaona ni sio kazi, unakata tu upana wowote, unabandika hapo pembeni, mambo yanakuwa sawa. Hizi za hapa, hizi pembe 4 utakata tu pembe 3, utakata pembe 3 yako, visiwe vipana sana wala visiwe virefu sana, utaweka hapa pembeni basi. Lakini pia unaweza usiweke, ni sawa tu. Ndo kama hivyo, tutaweka jina hapo, congratulations Glory. Yes. Kazi inakuwa imeisha, kitabu kinakuwa kimeisha, nitaweka na hiyo kofia, nitaangalia kama inakaa sawa, lakini pia naona kama vile ni ndefu sana, nitaipunguza urefu. Yes, so mwingine unakuta ile kofia limerefuka, limezidi hadi urefu wa keki. Lipunguze urefu, weka keki yako. Sio unakuta kofia ni ndefu inazidi hadi keki yenyewe. Hapana, punguza tu urefu wa keki, usiogope. Urefu wa kofia usiogope. Basi keki yetu ndio inakuwa imeisha hivyo. Hizo pembe 3 utakata tu pembe 3 ya kawaida. Utabandika tu hapo. Hizi mistari za hapo, hii mistari unakata tu urefu, upana wote unabandika. Yaani sio vitu kwamba vya kunani, hapana. Sio vitu vya mima, na unaweza usiviweke vile vile. Basi guys, wakati mwingine
Kwaherini na asante kwa support, endeleni kunisupport. Bye.